Naam, kwa sababu hii wakisii wamechaguliwa waongoze wakuwe warefu Kenya mzima tuwasomee. Kaka hapa ni wia. Chatuoni uweze nisalimia sauti chatuoni kuja hapa. Unakuja hivi hata uweze nisalimia uniambie mabemba I appreciate you wakisii mlifanye fair exactly December. Ya no matter ni makosa ya. Pole bas. Yeah? Pole bas. Na iko wapi samaki yangu for example? Mugaka unadhani samaki tunakota? Yeah. Na kuambia samaki ziko kwa siwa. Hata Yesu yeah. Alivua samaki wakati alienda Nineve. Na hapo kwa siwa kuna ipuputo mas. Kuna crocodile. Yeah. Unataka nikufe ati naletea mugaka samaki? Ati samaki kuna maziwa. Nga hiyo penye umesikia illiterate mugaka. Yeah. Yes. Lakini nikuulize chatungi. Ukikufa si nitakuja nikule samaki ingine. Ngoja nikufe. Yeah. Unakufa lini?